na Tereza Dina. Kazi tunaweza tukafanya zingine, lakini shida ni mtaji. Shida ni mtaji, hatuna. Hatuna mtaji, hatuna vyanzo vya kuanzia hii kufanya biashara nyingine. Biashara nyingine ya kufanya, mtaji maanake ndio hatuna. Tungekuwa na mtaji tungefanya biashara ukaa hata kivulini. Kwa mfano kama sisi ndio watoto wadogo hivi tunashinda hapo tunahangaika ili tupate sabuni, daftari ya watoto, chumvi, namna ya kuishi, namna ya kula. Kutoa kodi ya nyumba. Shinda mashambani. Mashambani anahangaika. Wakulima. Wakulima. Sisi na bado tupatie familia matumizi madogo madogo. Maana kule sana kwa mimi kutafuta chakula. Sisi na bado tupatie matumizi madogo madogo hapa kwa biashara. Sasa kama una miaka 24, umeolewa wakati gani ili uanze kupata watoto? Nilikuwa na miaka 15. Na miaka 15. Ndio nikaolewa. Nimeza darasa la 7 nikaolewa. Ulipenda mwenyewe ama wazazi ndio walipeleka? Nilipenda mwenyewe. Wajanipeleka wazazi. Sasa miaka 15 ujaenda shule juu ya nini? Alimaliza darasa la 7. Alimaliza darasa la 7 akaolewa mwaka huo ambao amemaliza darasa la 7. Si wengine wanaendelea huko juu? Hakufaulu. Kwa nini? Sikufaulu. Hakuwa na akili ama unaweza fikiria wanaume? Kwa hazimu. Akili hazikuwemo. Hakuwa na akili kiasi tu basi. Lakini sio darasa. Kiasi. Alafu nyinyi mmeshia darasa la ngapi? Nimeshia darasa la kwanza. Hata kidogo. Nimeshia darasa la kwanza. Sasa mama hajapeleka shule. Na mama alikuwa anaumwa. Mpaka sasa hivi ni mgonjwa. Pia umeolewa. Uko bado nyumbani? Hamna, nimepanga mwenyewe. Aliolewa wakati kana mume wake. Sasa na watoto wangapi? Nilikuwa na wanne, mmoja amefariki, nimebaki na. Usilie basi, usilie. Una uchungu sana. Afu na mimi mwenyewe nafanya kazi mimi na huko. Tumbo linanisumbua. Afu naishi na watoto wangu mwenyewe. Sasa naumwa nini? Upendi tumbo linaniuma. Afu nasikia kunyuma. Hata sina nguvu na lazimisha tu kufanya kazi. Sasa umeenda hospitali? Nimetumia dawa nyingi lakini. Wamesema naumwa nini? Wananiambia naumwa UTI. Na malaria na typhoid, lakini nimetumia dozi zote, nimemaliza, sipona. Na upona. Ila sasa kutokana na hali magumu inabidi uko kwenye hili jua kali ufanye kazi. Sasa ukiwa hapa nani atunga watoto wako? Hamna mtu, nawaacha wenyewe. Watoto wana miaka mingapi? Mmoja na miaka 10, mwingine na miaka 9. Shida nilizo nazo ndio nawaelezea. Matatizo nilionayo mwilini na shida nilizo nazo. I used to come in.
Ya kameraman bro.